Yinyi mnataka kusema nini? Hii kazi mnafanyiwa ndio mnataka kucheza naye? Iya. Iyo watu wale wamepewa ajoma yewe la moto wako ni? Eh? Ashuri kwa nyenge? Ama kwa sababu ni Kikuyu? Ama kwa sababu ni nusu? Hiyo ndio mnataka? Iya. Endo ningagana hiyo kimka. Hapa nataka niangalie sio kura ngapi baby kwa mtutu. Nataka niangalie ni kura gani haijapigia. Yes. Anaongea sijui maneno porocho. Si angesimama wakati anapigana na mimi. Bana nalo mjogeita shena bagata. Ananu. Enepi, asha naike. Bana baza nyoma iti babake lo kaita shi. Amita aku nepi. Enti agini ita ni murata ninchi uo. Majela ni hasa ashu. Hudi mengwa rusene. Rusene. Wacha akuja zene diajue. Ni minoroshe. Apate kota. Kaure yomoro la rinto mon ba bendelo pe la chemati ba gelo kwa kodi kwete ni tuta mcharasa na ataenda nyumbani asubuhi. This is the next government. Hiyo imeisha. Lakini msimame vizuri, mpige kura tumchague. Tuko sawa? Tuko sawa? Hiyo ndio tunataka. Ora gendo gina inaipa la dio manda na lole lengus amaga iba pi na majo lo besho mo amora lo bayo lo bayo rota embele pa kita lai ole ken na inge ngasia ame yo lo sena legi na sa ok undo gidi ni kita asa na mutu kudanganya mchana ni mbaya atuta kiyo kitu sawa sawa tuko pamoja lakini tunataka utulivu hata huyu ndugu yetu chief officer tutaeka amani kwa sababu yeye Ken those are our brothers and actually eventually they are going to be one team kwa sababu wote ni ndugu zetu si ndio ama namna gani yako ore na Mungu ni mbaya na lolo gani ya dolo mwele Ken kai bana ina toki ole na bolicho na gaje na beseka si ndio na ati agate nemu na gani tuma ina tupuku atoke si ndio ama namna gani. So, kwa hiyo, kabla sijamaliza mwisho.